Musyoka alikuwa mbioni kuwafahamisha wenzake kuwa anatosha kuwa rais. Lakini pale pale anakumbuka kusalitiwa na wendani wa rais mstaafu Mwai Kibaki. I stood with Kibaki and Brother Raila has referred to that. In fact, wherever I went in many parts of this country, some people could not pronounce my name well, say Karonjo. Right? 2012 ni wewe. Si hayo tu, naibu rais William Ruto amekuwa akimshambulia. Mimi nataka muendelee na maombi. Na hata ndugu yetu Kalonzo mumuombe. Kwa sababu mara ya mwisho nilikuta yeye ati ameketi kwa lami Nairobi. They laugh at us. How do men our age go sitting on the tarmac? We will sit on that tarmac for as long as it takes to deliver the final Kenyan dream. Na huko magharibi mwa Kenya, densi ya uasi inachezwa na wabunge Polo Toma na Ababu na Mwamba. Kuanzia leo mimi nimejiuzulu kama vice chairman ya ODM. Mimi sitakuwa generali mwenye bunduki isiyo na risasi. Sitakuwa. Na Fred Gumo anawataka Waluya wakae ngumu. Hata jina lako kwa ballot watu hawajui, hata hawajui hawezi kusoma. Na unasema ati lazima nifike kwa debe. Kufanya nini debe? Siende kwa mtoro bebe maji na hiyo debe yako. Halafu Nyeri kulikuwa na mzozo wa soko, ama pengine sokomoko sokoni. Huyo Mwangi ndiye anapatia hawa ruhusa wa kukuja kutengeneza ile ivanda pale. Sisi tufuguswa kwa sababu amekula nini? Hango, hango. Na mjini Nairobi kulikuwa na maandamano kuhusu mauaji ya wakili Willy Kimani. Msemaji wa polisi Charles Owino akajipata matatani. Serikali ikaachiwa mzigo na wanaharakati. Kisha swala la mimba ni Majaliwa na bidii. Kuna waliohitaji kutoa kibali cha juhudi. Mbunge Sabina Chege na mwenzake Rachel Shebesh wakawatuza waliokuwa mbele katika fani hiyo. Vivyo hivyo maeneo ya Ukambani, ajuza huyu alikuwa ukumbini akitifua mavumbi. Nimekuchagua wewe. Na anayefunga ukurasa wa ngoma ni mbunge wa Ruiru Esther Gadogo. Uzuri wa sura eti na utamu wa ngoma. Pola Biswa, Mirindimo.